kama kwenye beef sababu mke wangu. Wewe hapa ndio patakuwa makao yako kwenye midizi. Hutaweza kuinuka tena wala hutaweza kutoka tena hapa kwenye midizi. Wewe utakuwa utaishi hapa maisha yako yote. Okay. Na hii nazi kama inaweza kujipasua yenyewe au kama inaweza kutoka huku yenyewe, basi na wewe utajifungua ile tumbo lako. Lakini kama hii nazi haiwezi kujipasua na haiwezi kutoka humu yenyewe, basi na wewe hutazaa katika maisha yako yote. Vipi tena na hiyo nguo ya mume wangu? Ilikuwa imeanguka. Kwa nikaamua nikuokotee tu jirani yangu. Kwani kuna shida? Nimeona kila kitu na najua unachokifanya. Aibu uone. Una uchungu sana na mume wangu eh? Ungekuwa unajua ujirani, juzi umenikuta nafua nguo ya mumeo. Ulichokiongea huo ndio ujirani? Jirani, masikini moyo wangu, nalia na mke wangu, Na hutatoka kwenye midizi na hutazaa huyo mtoto aliyoko huko tumboni. Mimi ndio Bikilemba. Pana kucheza na mimi. Wewe ndio utakuwa Eliza kuanzia sasa hivi. Eliza, na kuamuru uinuke hapo uende ukamhudumie mumeo. Wewe ndio utashika nafasi ya Eliza. Babu, nimefanya kama ulivyonielekeza. Nimejitahidi sana babu. Nafanyaje? Wakati nimetoka hapa, nimeangalia kwenye kamba, nimeona ile nguo katika kamba. Ni ile tu nachukua tu, mke wake kaniona. Na wakati umeniambia na kunipa masheti kwamba babu, mtu yoyote asinione, mimi ningefanyaje babu? Na nimeamua kurudi hapa tena. Unajua umeikosea sana mizimu. Na endapo mizimu ikiamua kukurudi, si utasema imekuonea? Hapana babu, ndio maana nimeamua kurudi kwako nisaidie. Natakiwa uwe makini kile unachoelekezwa.
jambo unalihitaji wewe, inakuwaje unakosea masharti? Nisamee babu, lakini ulinipa sheti nichukue ile nguo katika kamba wakati wa mchana, lakini tazama babu, watu wanapita wengi, wanapita na macho ya watu ni wengi, wananiona. Naomba nisaidie babu, nibadilishie sheti lako lingine. Sasa nisikilize, ninakupa sheti lingine la mwisho. Endapo ukishindwa, usirudi tena hapa kwangu. Giza lazima nikuweke mkangu maji yote upitia mwana. Leo unatoka na hapa unaenda mbali huko peke yako. Hivyo ni sawa kweli? Ama una mishuna yake? Hamna, sasa mbona niko sawa. Zingatia toa mazingira bora. Sawa? Hapo ndo napomjua. Ukianza mambo kutoka kwenye bega langu, unanitoa kabisa kwenye asili. Ambeke tu. Babu, naomba nisaidie. Nipo lazi kupokea sheti lolote lile, mradi tu nifanikishe jambo langu babu. Nakuomba babu nisaidie, ndio maana nimerudi kwako babu. Nahitaji ukaniletee unyayo wake, tena usiuchukue kwa mkono, hakikisha uchukue kwa ncha kali ya kisu. Babu, ni wakati wa mchana pia, na wakati naichukua hiyo nyao atakuwepo, au wakati wa kuondoka ndio nichukue hiyo nyao? Mimi ninachohitaji ni alama ya unyayo wake. Sawa babu, nitafanya kama vile ulivyoniagiza. Kisha umefunga kwenye kitambaa cheusi. Sawa. Nimezama kwenye beef sababu mke wangu. Nimezama kwenye beef sababu mke wangu. We mkaidi, unakumbuka nilikwambiaje? Hebu ona, huyu nani? Huyu sio mke wangu huyu. Wewe unaniuliza mimi tena eh? Wewe ulikuwa unanikatalia au wewe ndio ulikuwa unakataa? Unaniuliza mimi tena swala hilo? Aya yote umeyataka wewe, na wewe ndio umetaka iwe hivi. Vipi shoga yangu, unatembea kama roboti? Umefuatana na nani? Nikuja peke yangu, ila najisikia vibaya shoga yangu leo. Nashaka mtu kama roboti. Jisikia vibaya sana leo shoga yangu. Aha, usipoteze muda. Sikiliza sasa. Hona sasa, ulichokitaka ndicho hicho. Ulichokitaka wewe ndicho hicho. Usifanyie hivyo, nakuomba, tujilikiane wote. Mama,
Jilani, masikini moyo wangu, nalia na mke wangu. Mwambie mama wawili nimeshaokota kila kitu, nimeweka huko. Kwa hiyo kazi yake tu kwenda kualika kule kufukia. Sawa, nitamwambia yote. Maelekezo ulionipa nitamwambia, wala haina shida. Sawa. Mwambie mama wawili asikosee hata kitu hichi. Nitampa ubuyu wote shoga yangu, wala usijali. Nitampa ubuyu, maana akikosea tumekwisha. Na nitampa habari zote na nitampa ubuyu wote. Taarifa yote ataipata. Nimezama kwenye beef sababu mke wangu. Nimezama kwenye beef. Kibila, tumekubali kuungana nawe kukusaidia. Maadui zako wamepanga kukuangamiza, na pia kuna mchezo mchafu wanaocheza ili wewe kukuzidi nguvu. Wametengeneza tukio ili wakuadhibu. Kibila, miungu itakupa nguvu, itakupa fimbo itakayokusaidia katika uganga wako. Hakika sisi tumekuteua ndio tutakaokusaidia. Fimbo hii itakusaidia. Na ufuate maagizo kutoka kwetu. Tutakupa fimbo ambayo itakuongoza kulikabili swala hili. Kibila, pata nguvu kutoka kwa miungu. Shida mama, kusababisha mpaka unalia kiasi hicho? Toka jana usiku haujapata usingizi. Nimejaribu kuuliza nini tatizo, hutaki kuniambia.
Nadhani saizi umejitenga, umekuja kukaa huko peke yako. Hebu niweke wazi nipate kujua nini kinachokuwa kinakusababisha. Nahitaji moyo wangu uwe na amani, pia moyo wako uwe na amani. Na kuachaje aliyekuwa kwa katika hali kama hiyo? Tambua ni mke wangu mimi. Sasa nitakuwa mwanaume wa aina gani sasa mimi? Chozi la mke wangu. Hebu niambie, niweke wapi? Nini ambacho kinaendelea? Nini ambacho nafikia tu mimi nakukwaza? Naomba niambie, wapi nilikukwaza? Sihitaji hata siku moja nikaja kukosea. Nathamini sana thamani ya upendo wako kwangu. Nakupenda. Nakupenda kuliko chochote mke wangu. Sabato, unanidanganya mimi? Unanipenda mimi? Nakuuliza, unanipenda mimi? Hata macho yangu yanadhihirisha kuwa nakupenda. Moyo wangu unazungumza juu yako. Lite, hakuna msichana mwingine yote anayempenda zaidi yako. Mimi wangu nadiriki mimi kuni. Mimi ninashinda kuongea, nifanyeje? Sabato na Charity, unaamua kunisaliti, si ndio? Jilani, masikini moyo wangu, moyo wangu. Nakuuliza, umeamua kunisaliti mimi, si ndio? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho mke wangu. Tambua na thamani kubwa katika moyo wangu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa mimi nimekaa hapa nalia, sina akili, si ndio? Samata, wewe huyo mimi wakunisaliti mimi, unatembea na jirani yangu mimi. Na tena mmepiga picha naye mimi ya kibaba kweli mimi, Samata. Mkangu. Tafadhali futa machozi yako. Nikifuta machozi. Nisikilize. Tafadhali nisikilize. Naomba uniamini nachukua na kizungumza. Hakuna kibaya chochote nachukua na kifanya. Na pia usipende kusikia maneno ya kuambiwa na watu. Niache! Unasemaje? Mimi nimeangalia picha yako wewe na jirani yangu kwa macho yangu mawili. Unasema mimi nikuache? Kiangu, sitaki kuamini. Hivi ni wewe kweli au? Ni wewe? Umekosa nini kwangu mimi? Simu nimenunua kwa pesa yangu. Nimekukabidhi mke wangu. Simu hiyo hiyo umeenda kufanya kama kamera ya photoshoot na wapenzi wako. Na kinacho ulienda kupiga naye picha ni jirani yangu. Mpenzi wangu, kwa nini umeamua kunizalilisha? Hivi watanichukuliaje kokote? Na ukaamua kuiacha ingali unajua kwamba simu mimi lazima nishike. Ina maana umeenda kunionyesha maovu yako. Sio ndio hivyo? Sasa nishajutia maamuzi yangu. Wewe haukuwa mtu sahihi kwangu. Haukupaswa kabisa uwe mke wangu. Na haukupaswa kabisa uwe mke kwa mtu wote kwa tabia zako ulizokuwa nazo. Nishasema kwa hili lazima utalilipa. Alafu sura yako, macho yako, ukarimu wako jinsi ulivyo haufanani kabisa na mambo unayofanya. Hivi wewe mwanamke umekosa nini humu ndani? Umekosa nini kwangu mpaka unaamua kuyafanya yote haya? Hapana mume. Hamna chochote ambacho kinaendelea. Naomba unisamehe mke wangu. Umesemaje?
Lakini nimekosea. Kumbe Nakupenda. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini mimi Zamacha. Umelianzisha sirio? Mimi nitamaliza. Sikiliza. Hebu niache. Bas! Inatosha. Sijui kama najua, ila matendo yao yananiumiza mimi. Ilani masikini moyo wangu, nalia na mke wangu. Unajua katika siku ambazo zilikuwa za furaha kwangu ni siku ya leo. Wewe ni mtu wa kipekee sana kwenye upande wangu. Yaani umechelewa kujua. Yaani mimi kwa namtamania sana toka kipindi cha nyuma. Ila sema rafiki yangu alikuwa ananizuia sana ni kwa vikao uzibe. Wow. Muda mrefu sana nilikuwa nahitaji kukutana na wewe. Ila nilikuwa nafikiria jinsi gani ya kukupata. Ila wewe kwa sababu tumekutana. Siachi hata mfupa. Nilikuwa nakuomba usije ukaja kusubutu kuniache, please. Yaani hapa ndo kwenye kwa wiki. Yaani ukisikia mapenzi yamezaliwa tangu, basi ndo hapa. Nimefundika mtoto wa kike. Wow. Kwa hata usijali. Karibu. Asante sana. Vipi kwa nyumbani? Umeacha salama lakini? Usijali ana usumbufu sana. Yaani usimzingatie sana, sijali mambo yetu. Duniani mimi natupa furaha ipo michache sana. Mimi mingi sana ya kutupa kala. Sasa baby, inabidi tufanye ili tuondoke. Maana mambo yashaanza kuwa mengi. Au semaje? Jodiva. Kuna watu wengine wamezaliwa kuwa wasumbufu hapa duniani. Kuna tatizo gani? Nini shida? Mke wangu. Tafadhali mke wangu, kwani una nini mke wangu? Hebu niweke wazi mradi ujue jinsi ya kulisolve hili swala. Nilikukuta katika hali tofauti. Tokea tulipokuwa kule nyuma tunaongea. Tulijaribu kuongea nikajua kwamba tumeshayamaliza pale. Lakini hukutaka kuniambia chochote kinachokuwa kinaendelea. Then ukaamua kuingia mpaka ndani. Bado hutaki kuniambia nini kinachokuwa kinakusibu. Unatoka nje, unaanza kuongea na simu, upo katika hali bado tofauti. Tukiwa kama wanandoa. Jambo lolote la ndoa husevua ndani ya ndoa. Nisitoke nje. Mimi ni mume na wewe ni mke. Tafadhali mke wangu, nini kinachokuwa kinaendelea? Na tena naomba ukome. Unanielewa? Koma! Unanisikiliza kwa umakini? Hapa nimebadilika. Usinisemeshe kambali na mimi. Kwanza kirudi kinywa chako na nitusi. Tambua mimi ni mume wa ndoa. Unaponiambia neno koma, maana yake umenitusi. Mume hautakiwi kumwambia neno koma. Kama kuna tatizo limetokea ni kukaa chini na kulisolve. Tambua wewe mimi ni mke wangu. Tena mke wangu wa ndoa, sio kwamba nimekuokota tu. Unapokuwa unanikosea mimi, unaikosea ndoa. Pia unamkosea hata alikuwa ametufungisha ndoa. Umesemaje? Mimi ni mke wako? Nakuuliza mimi ni mke wako? Ite. Niache! Unasemaje wewe? Nakuomba uniache.
usiniguse na usinikaribie, yaani la sivyo usilaumiane. Lazima utambue, who am I by the way? Mimi ni mume. Ebu tukae chini tulisolve hili swala. Usitaka kuniambia nitambue tatizo lako kwa njia ya picha. Mimi sio Mfalme Njozi, au tuseme mwalimu wangu mimi hakuweza kunifundisha kutambua tatizo bila kuambiwa. Hebu tukae chini tulisolve hili swala. We, koma. Mimi sio mke wako. Nimekwambia natoka na ninarudi, wewe elewa. Sitaki longolongo nyingi hapa. Wewe kiziwi usikii? Kweli. Karibu. Inabidi uichape mpaka ichanganyikiwe. Na hivyo jinsi nilivyokuwa na kiu. Huku sijui kama najua, ila matendo yao yananiumiza mimi. Ilani masikini moyo wangu nalia na mke wangu.